I joined Barcelona in the year 2014 when I was in class 6. I've been the best player in our team 2 times in Chapadimba. I went to Spain. Since the day I joined football in this team, it have made my, as in I've become celeb. Many people know me because of football. Then I've educated myself using football. Even until college, I've used just football to educate myself. Yeah, I'd like to play in Arsenal ladies or Barcelona. Yeah, in 10 years or 5 years to come. Kwetu, from first born ni goalkeeper, second born ndio huyu ni defender, third born ni striker. Sasa mimi singeachwa nyuma, nikachukua. Sasa last born pia ni striker. Unaona sasa nikikuwa odd one out tena, ai ina sound awkward. So ilibidi tu nichukue, since mama alikuwa midfielder, baba alikuwa defender. Sasa pia mimi nikaendelesha, nikachukua ya mama, nikakuwa midfielder. So pia kina anti wote wanacheza football. Sasa ukiwa peke yako unajiona azinu yuko sawa. Ni kwa Kenya ni Dorin Nabwire. Ha, according to life challenge yake, it zina rhyme na yangu, unaona. Haya, alafu tena game yake alienda, ukweli alienda Germany, amecheza Germany, akarudi bado anatuinspire tu sisi tuendelee kucheza Chapadima. Ndio hiyo ukuja anatu advise, unaona. Ukweli huyu anatakia maplayer wenzake, unaona. So inabidi uongee na coach. Coach naye anakuambia kama unataka nikusaidie, lazima uendelee kucheza football. So inabidi tu urudi uanze kucheza futando, at least ulipiwe school fees nusu, mzazi alipe nusu. So hiyo ilikuwa challenge. Unajua sasa Chapadimba ya kwanza nili won 30,000. So hiyo 30,000 nili save. Chapadimba ya pili nika win 30,000, best player bado. Hiyo 30,000 nikakuja 60,000. Mama ali add yake, tukaongeza tukanunua shamba. So mimi naweza sema ilinisaidia kwangu. Haya, hiyo yenye tulienda Spain, tulirudi tukapatiwa 28,000. Hiyo 28,000 ndio ilimpeleka college nilisoma. Imebadilisha lifestyle yetu, since mom saizi juu ako job, maybe avutwe kazi, unaona. Tuko na place, at least tunaweza sema tuko proud hapa ni kwetu, tunaweza simama na tukae. So after nimemaliza hii, lazima niende kwa career yangu. So lazima ni, after nimemaliza hii nianze kazi, nianze kusomea journalism sasa.